Hello, habari. Leo nataka niwaoneshe jinsi ya kutumia Adobe Illustrator. Utakapoifungua mostly inakuwa hivi, kwamba hapa ndo home. Sasa home kwako. Ukishaifungua, hizi ni kazi nilizokuwa nazifanya nyuma. Utakachotakiwa kufanya, kama kuna kazi ulikuwa labda unaitaka unaifanya Photoshop, unataka uihamishe Illustrator, utabonyeza open, utaenda sehemu umesave hiyo kazi yako, utaichukua, utaifungua, utaiclick, afu utaklik hapa, utaichagua mfano hivi, afu utaklik open. Kama unatengeneza kitu kipya utakuja hapa create new. Hizi ni templates ambazo tayari zipo. Kama mfano unataka kuedit kwenye kitu cha simu, iPhone X, iPhone X Plus, kwamba hizi ni templates zake na size zake tayari for Adobe Illustrator inakupatia. Umeona, kama ni web na design web format, ni hizi hapa ni web formats. Hii ni kama unataka kutengeneza kitu ambacho unataka ukiprint, kwamba hapa tayari nakupa color ambayo ni CMYK na ni resolution ni high. Mfano hii ni A4, ni karatasi ile ya kawaida nyeupe. Hapa ni una print large format, kuna A3, B4 ni vitabu hivi, B4 na B5 hizi ni cover za vitabu kama unataka kutengeneza. Hii hapa ni films and video, hizi ni templates za kutengeneza video. Unaweza kutengeneza baadhi ya animations kwenye Illustrator. Lakini mimi nataka naonyeshe kutumia kawaida, kwa nitarudi kwenye recent vitu ambavyo nilivitengeneza mostly ni vya post Instagram, Facebook na Twitter. Kwa hiyo nilitengeneza hii hapa, nilikuwa natengeneza thumbnail. Kwa hiyo size ya thumbnail, ile picha ya YouTube ndio hii hapa. Kuna urefu wake kutoka chini kwenda juu unatakiwa 1080 na upana unatakiwa 1920 pixels. Nani orientation ni hapa, na Illustrator naitumia mimi ni Illustrator ya mwaka 2021. Kwa hiyo color nilokuwa natumia ni hizi hapa. Umeona, hizi mara nyingi zinakuwa hivi. Hapa ni bleed. Kama unatengeneza hapa, tunatumia mostly kama unatengeneza kitu ambacho utaenda print afu utakikata. Bleed inakusaidia kwamba pale kwenye karatasi yako itakuchorea mistari ya kurudi ndani au ya kutoka nje, kwamba utakachokiedit ukiedit ndani ya huo mstari ulioweka, na itakutolea hiyo bleed baadaye kwenye karatasi au kwenye, kama ni business card itakuchorea. Inaona kwamba hizo sehemu za hizo bleeds ni sehemu ambazo utaiweka ile business card, utapitisha ile mashine ikate kwenye hiyo bleed, isikate maandishi yako. Hizi ni advancement kwa hizi Adobe Illustrator kuanzia mwaka 2019 ina bleed kuendelea mbele. Kwa hiyo nikishamaliza kutengeneza template yangu, unaweza hapo ukaandika jina la template, kama ni Instagram, thumbnail, nini kama unataka. Afu utabonyeza create. Ukicreate itakuja hivi. Kwa hiyo hapa sasa ndio umeshafungua Illustrator yako. Sasa hizi ni toolbar za kushoto, hizi ni tools za kushoto na hizi ni tools za kulia. Hii ni taskbar ya juu, na mostly unachotakiwa kujua ni hapa. Utabonyeza kwenye hichi kialama hapa, utachagua unataka uedit kwenye mode gani. Umeona layout ipi unataka. Umeona hii ni ya kuedit, yani inategemea una edit kitu cha kuweka wapi. Umeona, kama unatengeneza kitu cha kuprint, kuna baadhi ya vitu unapunguziwa kwenye huu muonekano wako ili utengeneze hicho kitu chako kiurahisi. Unaona, kwa ukija hapa typography, lazima uwekewe vitu ambavyo vinaendana na typography vingi kwa upate kiurahisi zaidi. Lakini mimi hapa nataka mostly tunatumia essential. Umeona, lakini essential bado kuna some vitu utavikosa, kwa hiyo unatakiwa utumie essential classics. Hii itakupa access ya vitu vyote ambavyo unahitaji kuwa navyo kwenye Adobe Illustrator wakati una edit. Vitu vya muhimu kuvijua ni vitu vitano mostly vinatumika sana. Cha kwanza ni selection tool, na kuna direct selection tool, afu kuna shape builder tool, afu kuna shapes, afu kuna pathfinder. Kama pathfinder utakuwa hauna, utakuja hapa kwenye window, utashuka chini, utahakikisha pathfinder iko checked. Kama hauioni hapo, unaweza kuta zipo chini, kwa utabonyeza hichi kialama hapa kushuka chini mpaka utakapoiona pathfinder yako au kitu chochote unachokitafuta kwenye Illustrator. Hapa ni sehemu ya kuzipata. Umeona, mfano ni layers, ziko hapa, lakini yenyewe itakusaidia kuifungua kama ulikuwa haujui labda shot hichi kialama kinamaanisha nini. Ukienda pale itakufungulia. Umeona, kwa hiyo hapa hivi nimeshakwambia hii ni selection tool. Mfano nitakuchora hapa kwenye shape, nitachora shape hivi
then nataka shape yangu hapa ni pa kubadilishia rangi. Kwa nita double click, nataka iwe nyeusi. Naweza nikabadilisha rangi hapa au naweza nika click hapa juu. Hizi ni rangi ambazo tayari Illustrator inazo, na hapa hivi ni stroke, ni mistari ile ya kwenye inayozunguka shape yako. Kwa hapa sitaki stroke, nitabonyeza hapo. Kama nataka labda nyekundu nitaweka, na hapa hivi ni unachagua size ya kufanyaje ya stroke yako, umeona. Lakini mimi kwa sasa hivi sitaki stroke, umeona. Kwa hiyo hii selection tool nikibonyeza hivi unaona imeselectia kila kitu, lakini hii inanipa option. Naweza nikaselect hapa tu hivi, nikaselect sehemu moja, umeona, nikaiedit yenyewe kama yenyewe nikatengeneza kitu ninachokitaka, umeona. Huo ndio tofauti uliopo kati ya direct ya selection tool na direct selection tool. Direct selection tool unaweza ukachagua sehemu moja. Hii hapa ni magic wand tool, na yenyewe ni ya kuchagua, ni ya kufanya selection. Labda umechora vitu vyako vina vimstari vingi, lakini kuna mistari iliyopanda juu na iliyoenda kushoto, lakini unahitaji uselect labda vitu ambavyo vipo hapo kwenye hiyo shape yako ambavyo ni vya aina moja, labda vina stroke ya aina moja. Ukibonyeza mstari mmoja yenyewe itakuselectia mistari hiyo yote ambayo ni ya aina hiyo. Hii hapa ni lasso tool, na yenyewe inatumika kufanya selection kama tu kwenye, umeona, hii kitu hapa inanionyesha kwamba nimeselect hii anchor point moja, kwamba nitakacho edit kitakuwa kwenye hii anchor point. Lakini naweza nikaselect zote kwa kufanyaje? Kwa kufanya hivi, umeona, inanionyesha nimeselect hii anchor point huku hivi, hii na hii hapa, umeona. Lakini hizi zinazoonekana nyeupe na hii huku nyeupe inaonyesha hazijakuwa selected. Kwa hiyo na hii lasso tool inakusaidia kufanya selection, lakini mostly ni vizuri kutumia direct selection tool kwa sababu unachagua kitu precisely. Hii lasso tool mostly tunatumia kwenye vitu ambavyo viko kwenye group, vitu ambavyo ni vingi, unahitaji uvichague sehemu moja. Yaani labda unataka umechora maduara mengi, unataka ukate kwa mstari hivi, inakusaidia kuselect hivyo. Hii hapa ni pen tool, inatumia uki right click. Hizi ni properties zake, kwamba unaweza uka add anchor point. Mfano nikija hapa nikiklik hapa ina add anchor point nyingine, umeona, kwamba naweza ni ukashika hii anchor point ukafanyaje, ukaiedit, kwamba hiyo ndo unaweza uka add anchor point, au ukaja ukachagua remove, ukaklik ukaitoa hiyo anchor point. Na hapa hivi ni anchor point tool, kwamba unaweza nikaja kwenye hii anchor point hapa nikaimove chochote, yani kwa jinsi ninavyotaka mimi, unaona hivi, kwamba yani kule kwenye Photoshop huo unashika alt au control ili uweze kupata hizi anchor point kuzimove, lakini huku ni rahisi tu, unakuja hapa unachagua anchor point au unabonyeza shift C. Shika shift C inakuleta hapo, unaona. Kwa hiyo hii hapa hii inaitwa curvature tool, yenyewe ni ya kwa ajili ya kuchora vitu ambavyo viko kwenye curve. Mfano hapa umeona ni kama pen tool, lakini yenyewe ukishaweka anchor point ya pili yenyewe inakuonyesha vitu, inakuonyesha muendelezo wa kitu utakachokichora kitakuwa kwenye curve, yani kwenye mfano kama ni duara, umeona kwamba utakuwa unachora, itakuonyesha kwamba bwana hapo unachora duara hivyo. Yani ni kwa ajili ya kuchora vitu ambavyo vimepinda pinda, kama kuchora kwenye sura ya mtu kwenye uso, basi hii inakusaidia wewe kufanyaje, kufuatilizia kabla hujaenka anchor point ya tatu. Ukija hapa, hii ni type tool, hizi ni properties zake. Alafu ukija hapa, hizi ni brush tool. Ukija hapa, hii ni line tool, na hizi ni properties zake na vitu ambavyo unaweza kuvipata. Nitakuja kuelezea kwenye video jinsi kila properties inavyofanya kazi ili uweze kuielewa Adobe Illustrator. Wewe cha kufanya ni kusubscribe na kutana on notification kwa unapata hizi tutorial. Na hapa hivi, hii ni sehemu ambayo ni crucial, yani lazima ujue kutumia shapes hizi, na zenyewe nimetengeneza video zake ambazo nitakuwa naelezea shape moja moja jinsi ya kuzitumia. Ukija kwa hapa chini, hii inaitwa shaper tool. Hii ni kwa ajili ya kuchora. Yenyewe unaweza ukachora kitu, mfano hapa nataka nichore duara, nifanya tu hivi itanichorea. Yani yenyewe AI ya kwenye Illustrator ina detect yenyewe, inakusaidia wewe kufanya unachokitaka. Mfano nikichora hivi, umeona, nikichora labda pembe 4 hivi, umeona, yenyewe itanichorea square. Nikichora labda hivi
nataka kuchora hivi, yani yenyewe ina detect na nichorea kitu ambacho nilikuwa nakiwaza, umeona. Na hapa hivi chini yake ni pencil tool, ni kwa ninachora na kwa ajili ya kuchorea. Smooth tool ni kwa ajili ya kunyosha engo ambazo zimepinda pinda. Hii ni path eraser, hii naweza nikafuta path, umeona. Hii hapa ni join tool, inaunganisha point moja na point nyingine. Hii hapa ni kifutio, ni kama kule kwenye Photoshop tu, na yenyewe inafanya kazi hivyo hivyo, ila hii hapa ni mkasi kwa ajili ya kukata, na hii hapa ni kisu kwa ajili ya kukata. Mfano nataka nikate hapa, nikifanya tu hivi ishakata. Nikija hapa kwenye selection tool, umeona hii imeshakata. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi kisu kinavyofanya kazi kwenye nini, kwenye Illustrator. Hapa hivi hii ni rotation au reflection. Umechora kitu nataka ukireflect upande fulani, labda nimechora hii, nikija hapa hii ni nataka nikishika alt nikiweka hapa, umeona, nataka ni reflect hichi kitu kwenye engo labda ya 180, umeona. Nataka nikizungusha kwenye engo ya 180, naweza nikaizungusha yenyewe, umeona, lakini kwa vile ni square utaona labda nitengeneze copy yake, umeona. Kwa hiyo itanitengenezea copy, ita rotate pale nilipoweka anchor point. Lakini ukiangalia hapa nilikuwa nimeweka anchor point sehemu ambayo sio katikati, ndio maana imepanda hii imeshuka. Ila ukiweka sehemu ambayo ni katikati kutokea hapa hivi, kwa ndo hapo unatakiwa mwenyeze control uchukue ruler uguide uweke hapa, afu usogeze hicho kitu hapa, then reflect ili reflect sawa, umeona. Hivi ingetakiwa reflect hivi, inakuwa sawa. Kwa hiyo hii hapa ni hii ni rotate, hii ni reflection, umeona. Hii hapa ni scale tool, na hii hapa kama unataka kushia unabonyeza hapa, fanya hii, ukishika kwenye sehemu yoyote kwenye mstari inafanya shia. Kwa hiyo inategemea unataka ushia from, hapa nimeshia from center, kwa hiyo unaweza ukachagua hii ukaiweka hapa, ukataka ushie kutokea hapa, umeona. Na ni kitu ambacho ni kigumu na inategemea na shape ambayo unatengeneza. Hii hapa ni width tool. Hii mara nyingi inatumika kwenye mfano nikichora line hivi hapa, mfano hapa hivi. Kwa hiyo nikija hapa kwenye width tool nikiklik hapa, hii ni path, umeona, inakuonyesha kitu unakifanya. Yani ni umeshachora mstari lakini unataka ni utanue mstari upande mmoja hivi, umeona, huku unakuwa hivi. Labda nikaona huku umekuwa obtuse sana, nita click hapa, nitakachokifanya badala niongeze nitapunguza hivi. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo inakusaidia kutengeneza upana. Kama mfano unatengeneza glasi mwanamke nyonge, umeona, ni rahisi zaidi. Yani hii ni kwa ajili ya kuongeza upana na kupunguza upana sehemu yoyote. Kwa hiyo unaweza ukachora kitu kutoka kwenye mstari mmoja tu, ukachora kitu chochote unachokitaka. Hii hapa ni Theoracletz tool, inakusaidia kufanyaje, kuizungusha kitu wewe unavyotaka. Ukiklik tu hapa kwenye path, ukiendelea kushikilia inaendelea ukiklik mara moja inanili mara moja, ukiendelea kushikilia inazungusha mara nyingi hivyo. Na hii hapa ni mpaka tool, ni blotting. Hizi tools zote nazielezea kwenye video ambazo huwa naziposti kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, ambazo zinakusaidia wewe kuijua Illustrator vizuri, ili ukiwa unafanya logo design unakuwa vizuri zaidi. Hii hapa ni free transform tool. Hii ni transform tool. Kule kwenye Illustrator, kwenye Photoshop huwa tunatumia control T, lakini huku ni una click hapa kwenye transform, inakupa option labda ni perspectives unachagua, au ni free distort, kwamba ukibonyeza free distort unaweza uka click anchor point yoyote ukaimove. Lakini ukiklik hapa kwenye perspectives inaona kwamba itachagua vitu vya upande mmoja vyote, umeona. Labda nikirudisha nikifanya hivi, umeona, inachagua engo za upande mmoja zote. Hii hapa ni free transform, kwamba inakupa wewe access ya kufanyaje, ya kuedit kama tunavyobonyezaga kule control T. Ukishika alt uta move juu na chini, ukishika shift uta move upande mmoja, umeona. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi inavyofanya kazi, na hiki kialama hapa kinavyoonyesha kwamba una transform kutokea katikati, ndo maana hichi kialama kidogo kinachokuja hapa katikati. Hii hapa inaitwa shape builder tool. Ni tool ambayo lazima uijue kuitumia, na hii hapa hizi ni properties zake, kwamba unaweza ukapaint kwa kutumia shape tool. Hii hapa ni perspective grid.
na hapa ni mesh, hii hapa ni gradient, hii hapa ni eyedropper, hii hapa ni blending tool, hii hapa ni spray, mostly hazitumiki sana. Hii hapa ni column graphs tool, kwamba ukibonyeza hapa inakupa option kama unafanya vitu ambavyo ni infographics, labda unatengeneza pie chart, unatengeneza bar chart. Hapa ndo unapokuja una click, unaingiza data zako, inakuletea hiyo pie chart unayotaka wewe moja kwa moja. Hii hapa ni kwa ajili ya artboard. Umeona, kama unatengeneza kitu ambacho kitakuhitaji artboard mbili. Kama unataka kumove kitu kwenye Illustrator, unashika space bar, hii button kubwa kwenye PC, then unaweza kuimove popote. Hii hapa ni artboard, inakusaidia wewe kuduplicate. Labda nataka ni duplicate hii artboard hapa iwe kwa hapa. Umeona, nikishika hivi alt inanionyesha kwamba una duplicate hivi. Kwa hiyo nitakuwa na artboard mbili, na nitakapo export itanitolea picha zangu mbili. Umeona, huo ndo uzuri wa Illustrator. Ukibonyeza control O una fit to screen. Hii hapa ni slice tool, hata kwenye Photoshop ipo. Hii hapa ni hand tool, kwamba unaweza ukashika hapo au ukashika space bar. Hii hapa ni zoom tool. Hii hapa ni sehemu ya rangi kama kawaida, na hii hapa ni rangi hizi. Mostly hapa cha kuzingatia ni hapa kwenye layers, na hapa kwenye gradients, na hapa kwenye transform. Hapa hivi ni shapes, hapa hivi ni brushes, hapa ni swatches, color, hapa hivi ni colors guide ambazo unazo, na hizi hapa ni colors, unaweza ukachagua rangi moja kwa moja. Hizi ni properties, hizi ni properties zako sasa. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza kitu kwenye Illustrator, hivyo ndio vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa uvijue kabla hujaanza kutumia Illustrator. Usisahau kusubscribe na like video hii na turn on notification ili usikose video ambazo sasa nimeanza kuelezea tool moja moja jinsi inavyofanya kazi, ili uongeze uelewa wako jinsi ya kutumia Illustrator. Asante.